Mzee mmoja aliwahi kuwa gumzo wakati fulani, akawa sababu ya watu wenye uwezo wa kucheka, kukejeli na kudhihaki kwa kila namna walioweza wafanye madoido yao. Lakini ghafla kukasikika mlipuko wa kilio, kila mtu akiomba msaada pale safina ya mzee huyu ilipokuwa ikielea. Na kilio chao kilikuwa hivi: fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, oh, fungua mlango tuingie, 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 wewe noa noa, fungua mlango tuingie, angalia noa tunafungua mlango tuingie, angalia noa tunasama, fungua mlango tuingie, angalia noa tunateseka, mlango tuingie, wewe noa fungua mlango tuingie, ndivyo walivyolia, fungua mlango tuingie, ndivyo walivyolia, fungua mlango tuingie, oh wa mama walilia, fungua mlango tuingie, vijana walilia, fungua mlango tuingie, mabinti warembo walilia, fungua mlango tuingie, noa noa, fungua mlango tuingie, sisi ni rafiki zako, fungua mlango tuingie, tulikula pamoja, fungua mlango tuingie, sisi ni wajomba zako, fungua mlango tuingie, sisi ni dada zako, fungua mlango tuingie, wewe noa, fungua mlango tuingie, turumini, fungua mlango tuingie. Linapokofana tukukina nyangiro, kama tunacheza mdodo tu. Tunaposema dunia sio muda mrefu itakunjwa kama karatasi, ama unaposema maisha yako sio muda mrefu yatapitia maumivu na machozi ambayo haikuwa lazima, kwa sababu ya mfumo fulani wa kejeli na msala unaoichukulia neno la Mungu. Inakuwa ni kama na nyie ndo sehemu yenu, na nyie ndo sehemu yenu, ndo kazi ya kufanya kupigapiga mikelele. Lakini sio muda mrefu kutoka hivi sasa utapiga kelele zile zile walizopiga ndugu zako waliokutangulia. Leo si unasema unakula bata, kula sana huyo bata, kula sana, sio muda mrefu anakutokea puani. Kula sana maisha, bonda sana maisha, kufa kwaja. Wanyakyusa anasema koma mesha bana wende kitari. Nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia, nifungulie mlango niingie, si muda mwingi kutoka sasa, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia, nifungulie mlango niingie, wakati huo nifungulie mlango niingie, utataka sana kuokoka na wengi wenu neema inakuime, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia, saa ile unaondoka dunia, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia, utaita mbariki. Njoo niombe sasa hivi, niko tayari kusikia Mungu zako, hata za tenzi nilikuwa nazo, hata za maubi nilikuwa nazo, hata za filamu nilikuwa nazo, hata za kontenti nilikuwa nazo. Sasa leo cheka pesa sana dia tukana upendavyo toa kila sababu wenzangu sema nitaokoka nioe kwanza sema kwanza nimalize shule sema kwanza nizae mtoto sema kila sababu wenzangu sema kwanza nitafuta pesa sema kwanza nijenge nyumba muda mwingi kutoka sasa nitalia kijana nitalia wewe baba wewe binti nitalia wewe mwanamke wewe. Wahubiri wengi wenye nia njema wamekuwa wakitoa gharama za kila namna watafute nia na moyo wako, lakini kwa kuwa umewahi kuona watu wakitapeliwa kwa njia neno la Mungu ama wewe mwenyewe wahi kutapeliwa, basi umekuwa mkaidi jeoni mwenye kila namna ya kejeli na matusi, ukisema wote hawa ni wahuni, wote ni uhuni, wote ni biashara. Si muda mwingi kutoka sasa Mungu atalipiza kisasi cha gharama zote zilizotolewa kutafuta moyo wako, na ndipo utalia kilio kama walicholia wenzako wakasema Noa, Noa kwa wakati. Si muda mwingi kutoka sasa mwanangu utapiga kelele ukiwa hospitali, ukiwa umelala kwenye kitanda unakoroma. Wewe unajua kwamba unaita ili upewe msaada na kumbe unakoroma tu. Kwa kusaidie geuka nifungulie mlangoni niye fungua mlangoni niye. Saa inakuja utapewa hesabu ya kila gharama iliyotolewa kwa ajili yako. Saa inakuja ya Jehova kujilipiza kisasi. Saa inakuja ya Mungu kujilipiza kisasi. Ipo leo, cheka leo, chukulia tafsiri unavyotafsiri. Iko siku gharama hizi zitataka kwenye mikono yako.